I'm gonna go to
Oh,
Yeah.
Dominant the earth in
Yeah.
Shamaya,
Mujama meva nini wakati ni wakati. Shanga mjua wakisha nivya vanu. Karjaka la shuna siza. Assalamu alaikum. Reda wakiesini. Hahe, umu watu. Rende haho wananyasi wahu watu no wana hao. Lekia sidinu litendelwa ni mama fazi ya mda uho makao ngepari. Lidunga ni mafati maibura ulonyu mamidima. Na mama Bertini ulonyu mamidima. Na mama Usufa ni madi. Na mama Bida. Na mama Sariata. Na wana hao wana hikima Muhammad Abdala. Watina uduwaza Fauzi ya mda uuma na Zainab Ibrahima na Bibi Harusi Tuhufa Sedi Hassan. Watina uduwaza mwana urangwa Hassan. Watina uduwaza Kondorosoni Nana mama Fakiri. Katina uduwaza mama Zainati Ikao Weshidomoni na mama Behashi ne mana komjo finalisti na mama Behashi no wananya ma mafazi amda homa rowalo manga rowalo ngasija bakatuwa vumba pia watijo husudiwa no wananya mafatima ibura abanga ndo pande odorosoni pande odorosoni litendelwa ni mama Mboke marama Ibrahim ija mama Dhuria ija mama Jamalini ija ya mwana angu komi mwanza raha na ero mwana sobrata Muhammad ija no mama Jamila wati na uduwaza omba maju kamili roo bena mafakiri warengo wajomba waiho redana ewe tineheli iyo tineheli iyo ya yomi kayanze na mna iyo na pesa njo hulawa ya yomi kayanza Dakairi yeroho yangu afunani aho andaho wonti pia riundo riali zui majana maili na mengo miranda leborana aho andu na wafungwa wonti pia no wana hao lija riali zui majana maili na mengo miranda ikaya puza yapo ye mwanangu mama za tadini de joka yakaze sawo mzadzi msashio izo ndeze hadari.